Kwa heri shujaa. Kwa heri jemedari wa Tanzania. Buriani Raisi, Dr. John Pombe Magufuli. This is the special opportunity God has given us. Africa should move on their own. They are supposed to change the directions. That is the only way we can help our people. And the only solution is to melt, to move together. Mambo TV Swahili, tunakupenda, tunakujali. Lakini Mungu amekupenda zaidi. Ulale mahala pema peponi. Amin.